Please, naomba nisikilize. Sale. Una nini ya kuniambia? Nisikilize kwa makini. Toka kusikua kwanza na kuona Sale. Nimekuwa na kupenda na kila siku nazidi kupenda. Na kuona... Shut up! Usinibebe mtoto, umesikia? Usinibebe puzi wako. Nimi ulinyo? Ama ni Yasmin? Ni nani ulio? Mwenye ulio ndo unapenda. Naweza endelea tu. Yani mimi nichukulie ni kama kivuli vuli nyo. Penzi wawili endeleeni tu. Sikia umi. Ndiyo, tuna haki ya kuendelea. Kwa sababu mimi na Sali tunapenda na ukweli. Sijui siri wako ukiwa unampata api brother. Naongea na Sali sijaongea na wewe. Wewe unamjua Sali wewe. Kwanza toka, wewe ni kivunja riski tu. Wewe takataka. Wewe takataka unaweza kuniambia mimi nitoke. Wa kutoka hapa utatoka wewe si mimi. Brother usiniharibie siku brother. Usiniharibie siku kabisa. Yani hapa nilipo mimi nimetoka jela, unasikia? Bado unanuka jasho la jela brother. Nitakufanya kitu kibawa Tanzania wote wanione nuksi mimi. Wi. Sikiliza, acha nikwambie. Wewe hujaenda jela, wewe umeenda mahabusu. Ndio maana unahukumiwa. Acha nikwambie. Sikufuati wewe, hapa sio kwenu. Nimemfuata Sali kwa sababu ana ujauzito wangu. Eh. Ojo mimi nisio ya sana. Oh my goodness, baby. Ojo mimi nisio ya sana. Oh goodness. Unaita mimi mtoto? Unaita mimi mtoto wewe? Wewe ni mtoto tu wa kawaida. Kama unafanywa kila kitu na babako, wewe si ni mtoto tu. Sikiliza, acha nikwambie. This time come back na mpenzi wangu Sali, kwa sababu Sali atakushika sasa. Oh. Alafu wewe ni analog. Okay. Yeah. Kwa hiyo wewe pia katika wanaume ambao wanajikuta kisasa wewe pia unajiona mmoja wao. Of course. Brother wakati kodi hata ujui kujilipa, ni mkono hakika pia babako anakununulia nguo za ndani. Sikiza brother nikwambie, huyu mtoto wa kike kabla uje muangalia alikuwa vipi, alafu sasa hivi yuko vipi. Sikiliza. Nimegaramika sana hapa brother kambali. Usinipige. Sikiliza. Omi muongea nonsense tupo. Omi ulikuwa unatumia senti tu kwa Sali, ila mimi natumia cash. Hivi Omi, kuna haja gani mimi na wewe kulumbana kuchafuana kama hivi? Unaona tumchukue Sali tumpeleke hospitali. Tukapime huo ujauzito tujue kani wa kwako au wa kwangu. Hapo na kuunga mkono kabisa na utakuwa umefanya jambo la busara sana. Thank you. Waacha kufia wewe, unataka na kufia alafu mama. Mimi sina muda wa kupoteza. Sawa, kwa sababu huu ujauzito unajua ni wangu. Hey. Ah, ngojeni. Huu ujauzito si wako sawa na si wako Omi. Si wewe nyote wawili. Eh, mwacha mwacha mimi. Unasemaje wewe? Mbwa na mbwa dambwa sababu uchana na ndovu mkubwa wewe. Ngoja ujinga tu hapa. Baby. Kama unaume kweli njoo tupigane hapa. Unaongea unaona unaona kupigana. Chana na yeye, achana na yeye. Takataka mkubwa wewe. Unavaa nguo za 200 mpumbavu wewe mbwa takataka. Shuaini kasia mkubwa wewe. Kwaje sasa una date na watu kama hao wajaje?